Bishop Ben ni aririe andu a JCM Kenya handu ya Roma iguru rigi kuhaguru kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua amera matikagerie go support kuhaguru kou meto public participation ne yumirie na njira nene na maregane na ndu ucio nocio niguo murugamo wake eta spiritual leader wa kanitha wa JCM auga aria mehakuhi especially a Kiambu aria matari na transport ni ekumahe meyumirie kwa wingi makaregane na uhoro ucio wa abunge onake e ground kwa ihinda riri mwena wa Kiambu amera ta kanitha wenda igwite handu rutu arauga ni mahitanitie na Gachagua ni ukoroki wa abunge marenda kurehe mundu wao uria meguikarira mundu ugwitikaniria nao ona magika maundu maria matagiriire auga ona koroga Gachagua ni ahititie ta kanitha na ta mukristo o wothe bururi-ini Gachagua agiriire kuiguithanio na uria mahitanitie nake no ti kumuingata era mumbunge wa Ruiru ni aramahitirie muno ni gwikira kirore mjadala ucio auga despite maundu maria mothe king'ara ekeire kanitha wa JCM mabasari na irio na kira kindu rita riri ni ama disappoint Bishofu auga wira wa kanitha ni kuiguithania ti gutigithania na kuhoera aria maramenwo na kuhinyiririo na ongerera auga Sunday ni magakorwo na special segment ya kuhoera Deputy President Rigathi wa Gachagua video ino ara addressaga andu kuria mwena wa Ruiru muthenya wa ira kuria arari na mucemanio wa andu anduthi ni aramabangire uria megwika umuthi na aramahakikishira au magwa kameme wira macemanie ground you also need representative in those parliaments kama hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP asimame angengana na kengara kwa sababu hakuna kiti ya mtu na mimi huwa nasema hivyo simamisheni na tutawa support na nitakupea roho Mimi sisimami lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Na Kingara aambiwe tulikuwa tumeenda vizuri. Lakini hakuja kutuuliza sisi kama wanaroiru tunasema nini. Na mimi kesho nataka kuwaomba wale watu wote wako hapa. Kesho nikitoka kazi tupatane Kiambu. Si tumeitwa public participation na sio ni sauti yetu tuende kesho hata mimi nitaenda niseme kanisa la Ruiru sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema we are not in agreement with him haya mambo mengine yote ya basare na vile yeye hutupea chakula hapo ni kidole lakini hapo kwa sahihi alitukosea sasa mmejua mahali direction iko Mimi nimeongea kama askofu wa eneo la Ruiru. Ya kwamba hatukuulizwa. Na kwa sababu sisi hatuendagi bunge, kama tungepewa hiyo karatasi, hatungesaini. Lakini kwa sababu kesho kuna karatasi imetolewa. Muende tukiwa sisi wote. Ongea roho yako kama una support utaandika una support. Lakini mimi nitaandika I do not support. Kwa sababu kanisa halihubiri chuki. Kanisa linahubiri kupatanisha. Kama na mimi hakuna mahali nimeketi nikasikia president wa Kenya akisema ako na shida na naibu wake. Wale wanasema hivyo ni wabunge. Wale tulichagua ndio wanaenda kwa bunge kusema wao wako na shida na yeye. Sisi wenye tulimchagua hatujaona shida yoyote. Na niambie finally niwaambie hivi. 2027. Mebakisha miaka ngapi? Watajua onaidhwine tulika udutowe wekata Towe kuga Kwa hivyo wanaroi location Kama hamuna gari ya kwenda Museme ni wape basi ya kanisa Mupelekwe pale loilo Tuende hapa kwa hall Kila mtu awachirie sauti yake Kwa sababu wao wanaongelelea huko Na sisi hatujaongea Ama wewe umeulizwa Wewe huko umesema kitu Na tukimaliza maombi wanabodaboda Alafu tuombe hawa wachane Kabla tuanze kupeana chakula, tutaombea naibu wa rais hapa. Lazima tuombee wale. Maandiko yanasema muombee wale wanafinyiliwa. Muombee wale wanasukumwa. Onake ni mwanatawa mudu urioke, natawa mutumia urioke. Na in fact, deputy president wa bururi wa Kenya, atige kugio ni mwana wa ndigwa.
na niye menyagirira ciana ciake. Kwa hivyo na tumuombei kwa sababu ofisi ya Dorcas iko hapa, hata kama amunge kuja ningemuombea, na hata sande kwa ibada nitasimamisha tumuombee. Mudumwa wetu ikirapo kwa tini kwa hivyo ni hivyo hatuwezi kubali. Kuma methaini ito ya mohoro ya Chai Moto Moto TV, nitoa shoki ya gatho, nitodua gotu shagura, na gotu thikiriri ya gina muthia. Nitoa gotha idha, utuike wago subscribe, kulike, kushare, kucomment, na nige ona gotan on the notification bell, nigolire toa upload video, uga kora woli wabere kumenyi vio.